Damu ya baba, damu ya baba. Ni kwa mara nyingine msimulizi wako Hilali Alexander Ruhundwa chini ya kampuni ya Wazalendo Media Productions Limited. Ninakuletea simulizi ya maisha iitwayo Damu ya baba, ikiwa ni utunzi wake Frank David, maarufu kama Hadithi Zetu. Simulizi hii inapatikana kwa WhatsApp kupitia simu nambari 0713 338355. Damu ya baba. Wakati nikiwa mdogo kabisa, baba yangu alioa mke wa pili na kumfukuza mama yangu mzazi. Maisha ya mama yalikuwa ya mateso sana. Alibakwa na wanaume saba na hatimaye akaaga dunia katika mazingira ya kusikitisha. Nililelewa na mama wa kambo kwa mateso makali. Nilishuhudia ushirikina wa kutisha uliobadili taswira ya maisha ya baba, ndugu pamoja na mimi. Kila baya la dunia hii likaiandama familia yetu. Baba yangu aligeuzwa zezeta, mama kambo akawa mke wa kila mpita njia, huku baba yangu akichekelea. Majirani walibaki kushangaa, nani angethubutu kupambana na watu wabaya toka ufalme wa giza? Chanzo cha haya yote ilikuwa ni damu ya baba. Wakati naanza kujitambua, nikajikuta natakiwa kutolewa kafara au kufanya mapenzi na mama kambo. Ukatokea mpambano wa aina yake kati ya mzimu wa marehemu mama yangu na kundi kubwa la wachawi. Ndugu unayenisikiliza, tafadhali ungana nami mwanzo hadi mwisho katika mkasa huu wa damu ya baba, ili ujifunze dunia ilivyo, kwani haya niliyashuhudia kwetu, yumkini yakatokea kwako au kwa jirani yako. Naam, usikose mkasa huu wa kusisimua na kusikitisha sana. Mkasa huu unapatikana WhatsApp kupitia simu nambari 0713 338355. Mtunzi wa mkasa huu bwana Frank David anapatikana Instagram kupitia akaunti yake iitwayo Hadithi Zetu, na msimuliaji Hilali Alexander Ruhundwa ninapatikana Instagram kwenye akaunti iitwayo Simulizi za Ruhundwa. Tafadhali usikose simulizi hii ya aina yake. Asante.